Hiyo ni aje? Buar buana hapo hivi na Carl mwenzangu. Hello. Very beautiful lady. Oh. Eh, tuko Global Lock. Kajiado, Ngong, Kajiado County, sindi na Ngong County, sindi. Ngong. Yeah. Yes, tuko kwa studio kama kawa, ini episode 2. Leo kuna ngoma nimetoa na mwenzangu hapa, inaitwa Moromo. Kwa wale wajui Moromo inamaanisha enough. Na hii track basically iko based on relationship. Najua mtu amechoka, niza kuwa chali, niza kuwa dem, na anafeel yani amefika ile point ya ile point yenye najua point of no return. Acha niiweke hivyo. That point that you don't want to return. Alafu Brian mwagotea sana leo, iko mbele ya kamera yako nyuma. Hey, mi naitwa Carl. And the reason to why nimeona hii wimbo tuifanye leo, ama the reason to why tumeandika hiyo wimbo, ni kwa sababu watu wengi in relationships wanna go through the same story yenye iko ndani ya hiyo song. And ladies are complaining that men don't have their time. Na hiyo ni so true. Unaweza patana na chali, maybe akona everything but hana time yako. Maybe anakupatia do ama maybe anakutake out, anakupatia do wende out na mabeshte zako, but si yeye mwenyewe anakupeleka. All he ever does ni job yake, busy. So that's the reason as to why that song imetokea leo. Ama unaona, okay, personally mimi I have an issue with men who don't have time for their women. As in, unaweza mpatia kila kitu, but what matters most in that relationship ni ile time yenye utajitolea kukua na yeye. Time. Sio wangu, mimi nakubaliana na yeye. Time is the most valuable thing kushinda hata do. Lakini sitakubaliana na yeye sana. Unajua as a man. Yaani mwanaume yeyote, as much as ndio demu yako anaweza kuwa anataka time yako, kuna vitu lazima ufanye, unaona. Okay, ndio kuna wale wa easy create time, lakini bado kuna hiyo understanding, unaona. Sika hata hisi ya tinasema mademu. Understanding gani? Unajua ndio kitu yenye sielewi wangu na some men, nugget. Understanding gani? Kama ni kufanya kazi, si wewe peke yako unafanya job. Kuna wanaume wengine pia out there, they are working and they still have time for their families. Sasa wewe, kama ukiwa in a relationship, girlfriend, boyfriend, hauna time, na ile siku yenye mtamari, what will happen? You still have to find time for your woman, no matter the situation. Lakini, pia, mwanaume pia lazima hustle. Sindio? At the end of the day, lazima hustle. Okay, miche naweza sema, as much as ndio demu anataka hiyo time ya chali nini, ati hiyo, unajua, attention and everything, ati yako pale, lazima pia demu create your environment. Saliona, imekaa sana lera, chanende nikae na. Unajua. Sasa dema na create environment aje? How? Sasa hiyo si ni homework. Homework aje? Unajuta ni kwambie kitu moja. Mimi personally as a woman, maybe mimi naona nime give it my all. Yeah. Mi unakuja home unapata nimekuandalia poa, eh? Maybe nime dress up nako ka sexy clothing ndio nikubambe, alafu tena unafika unasema umechoka, no time nini. Una get sasa my point. Lazima ujitolee in a relationship, it's a two-way traffic. Like you give me, I give you. Una get. So in everything ama anything when it comes to relationship, lazima mtu ajitolee. Kila mtu akuwe na participate. Si ati ni madem peke yao ndo wanashughulika, and men they are so busy working about. At a squeezy women also work, but as much as we work, we have time for you men. So that was my point, by the way. 10,000. Kodi sawa. Naona. Okay, sawa, ni sawa, lakini mimi sina much ya kusema, lakini pia mimi okay, tuseme okay, so hii ina play kwa madem peke yake ama kwa machali pia juu? No. Kuna ile dem pia ananga time ya chali yake. No, na get. Na hiyo ina play pia kwa maboy to ladies and to men. Juu pia kuna wale madem wenye maybe pia hao wanajiweka busy sana, wanasahau relationships zao, una get? Nasahau aje relationship? As in wanasahau kama wako na chali. Maybe msidema ameshikana sana na job, anasahau kupigia boy wake simu amwambie hello babe unaendeleaje leo. Kuna two issues kama utotutu kama. Okay. Ndio nasema as in
both sides wanafaa kuparticipate. Si ati ni madem peke yake ama ni machali peke yake. Mm. Yeah, both sides wanafaa kuwa kiparticipate. That's what I was saying. You know, okay, wacha basi niseme kitu. Unajua, okay, mi chenye mina understand. Siku hizi, relationships nyingi haziwaka. Unajua ni kwa nini? Mm-hmm. Most, siwezi kudanganya. Mm-hmm. Like, unaweza pata 3 out of 10 ndo zinawaka. Hizi zingine 7 ni shida tu, unaona. Ni vile tu msezi kuja, akuambie, mtu anaona, wacha nicheze chi, unaona. Mm-hmm. But, unafaa, okay, tuseme for instance, watu kwa relationship, unafaa understand. Na lazima nijue dream ya yu dem na date, ya jue yangu. Unaona, tuki, tuseme inetonga courtship, tuki court. Mm-hmm. Ndio, at least, hiyo time ikifika nianze, hapo sasa ndo mtu angana lay out. Hata kama utakuwa busy, fanya hivi. Wacha hata niambie viewers kitu moja. One thing about men, wanaume wanajua sana kuficha feelings zao. You pretend you are so good right now. Alafu tukisha anza sasa ni ile courtship ama tukisha kuwa marry, ndio sasa unaanza kuonesha how wild you are. And sasa ndio hizo sasa unaanza kutoa zile ubaya zako zile unakuanga nazo, lakini mkidate maybe huyo mtu wako tu sawa, ama kikukatia hakuna hata njia yenye izienda, hadi anaweza kupiga magoti ya hakuna kitu yenye izifanya. Lakini kishafika ni relationship some kokwayo ni ile all the time it's one thing to the other, maybe unamsikia sijui yako wapi, sasa hizo tu ni madem ndio yako nao. So me ladies, be so much careful kabla mchuze ni man you getting involved with, full stop. Don't listen to this one. Listen to this one. No, it's true. No, wacha no. Nikuambie, miche eneza sema, siyezi sema atinishida ya machali ya mama demu. Mm-hmm. Unawana, ni character. Unawana, mtu akikuwa comfortable sana, anajisahau. Foreign tongue.